Asanteni yote wale ambao mnaotufuata kwenye TV yenu utajiri usiojulikana. Leo tena tunataka tuwasalimu mkiwa wengi mahali tofauti, Ulaya, Amerika, Asia, Afrika, Oceania na nyote madiaspora ambao mnazungumza lugha ya Swahili. Tunakuja tena ili tupate kuwazungumzia kuhusu wadudu, na katika wadudu wale tumechagua kuwazungumzia kuhusu nzi pamoja na maggot ama funza. Kwa hiyo leo tunataka kueleza habari kuhusu wadudu hawa ambao tayari watu wengi wamepata utajiri kupitia wadudu hawa, wakati wengi na wengi hawajui habari ama kujua mafaa ya wadudu hawa. Kwa hiyo leo tumefurahia kuwazungumzia kuhusu wadudu, miongoni mwao pakiwa hawa ambao tumesema maggot ama funza pamoja na nzi. Kuhusu nzi, kumbukeni kwamba nzi huenda mahali tofauti, mahali ambako kuna uchafu na kula uchafu. Kwa hiyo nzi zikiwa miliardi nyingi sana, pamoja na kuwa karibuni aina 280, inafanya nzi hawa wale uchafu na kuwapungua katika ulimwengu. Pasipo nzi hawa uchafu unaweza kuweko mwingi sana, na wala hatuwezi kupata nafasi ya kuweka uchafu, lakini nzi hutusaidia kwa kupungua uchafu katika ulimwengu. Pia nzi hutoa mboleo, ambao nzi hutaga mayai yake kwenye mbegu tofauti, kiwa kwenye miti ama matunda, mboga na kadhalika. Kwa hiyo inafanya vile ambavyo tumelima kwenye shamba viote vizuri sana na kukomaa, na tunapata faida kubwa kupitia nzi ambao hutia mboleo kwa hii mimea tofauti. Pia tunaona nzi wakitaga mayai, na haya mayai yakiwa na faida kubwa, kwa sababu huwa yanatumiwa kupitia mafamasi wakiwa wengi sana, maindustry ya madawa wakitengeneza dawa kwenye vidonda ambavyo havipati kupona haraka kupitia antibiotic. Huwa wanatumia mayai pia na maggot kwa sababu ya kuponya vidonda tofauti ambavyo havitunzwi na antibiotic. Kwa hiyo pia mayai haya yanafanya patokee maggot, na maggot haya ndio utajiri ambao tulitaka kuzungumzia, na wakati huu tunataka kuzungumza kuhusu hawa maggot ama funza. Na funza hawa wakiwa wengi sana kwenye ulimwengu, ambao wanatoka kwenye mayai ya nzi, hawa funza huwa wanatumiwa kama protein. Ulimwengu mahali tofauti wanatumia funza hawa kwa sababu ya kuwalisha vifugo ama kuku, nguruwe, samaki na kadhalika, ili watumiwe kama protein. Kwa sababu kumbukeni kwamba katika chakula cha vifugo tofauti, kuku, samaki, nguruwe na kadhalika, huwa wanatafutia protein kwenye ndagaa, pia kwenye soya na kadhalika. Hivi vikiwa vina bei sana sokoni. Kwa hiyo njia tofauti ya kupata protein siku hizi ni kupitia hawa vidudu ambao tunawaita maggot ama funza. Na hizi funza zikiwa na protein, calcium, grass na kadhalika, ambao inasaidia sana kwenye vifugo vyetu kama vile kuku, samaki, nguruwe na kadhalika. Kumbukeni kwamba kuku shambani wakiwa wanaogota huko na huko wakila chakula kwenye milima na mashamba, hawapati soya, ndagaa na kadhalika, lakini huwa wanatumia funza. Na hizi funza ama maggot zinawasaidia sana, kwa sababu kumbuka kwamba kuku za kienyeji hazigonjwi na kufa sana, kwa sababu wanatumia hizi funza ama maggot, unafanya wawe na afya nzuri na kuwa muda mrefu, na hata kuwa na utamu wa zaidi kupitia kuku ambazo zinatumia
protein isiyo hizi funza. Kwa hiyo nataka kuzungumzia ya maggot kwa wingi, nikitaka kuwaeleza kwamba maggot ni njia moja ya kufikia utajiri kwa sababu unaweza kupata matoni na matoni ya maggot ama hizi funza ili upate kuwalisha kuku zako. Watu wengi wameanza hii kazi ya kuwafuga makuku maelfu na kuwalisha peke yake maggot ama hizi funza, na hii inafaa sana kwa sababu ni rahisi sana kupata maggot ama kufanya maggot. Ukiwa na uchafu tu, unafanya hiyo uchafu kuitia sehemu, muda wa siku kidogo kunatoka ndani inzi, zinakuja kutega mayai hapo, baadaye kutokea mayai ya hizi inzi, kunapatikana maggot, na hizi maggot ama funza unaweza kuwalisha kuku zako, samaki, nguruwe na kadhalika, kwa sababu hawa wana proteine zaidi kubwa sana. Hivi inafanya upate faida ukiwa unafuga samaki ama unafuga kuku na kadhalika. Kile ambacho tunakuomba ni kutupa subscribe, kutupatia pia share ama kuchangiza habari hizi walio wengi sana, na zaidi ya yote kutuandikia kupitia telephone ambazo unazoziona kwenye screen yako, kuandika pia kwenye email na kadhalika, ili tuendelee kukupatia mafunzo kwa bure pasipo malipo yoyote, ili upate kufikilia ile utajiri ambao tunasema usiojulikana kupitia vidudu, maggot, funza na kadhalika. Kwa hiyo kupitia maggot ni rahisi sana. Tutakufunza jinsi gani unaweza kuwafuga hizi enzi, kuwazitia sehemu kwenye supernet ama kwenye nyumba sehemu ambayo inafungwa. Zaidi ya hiyo, utawaona uchafu, ukiwa na uchafu na utia sehemu, utaona enzi zinakuja, na hizi enzi zikija, zikifikiria kwenye uchafu huwa zinataga mayai, na siku kidogo utaona mayai yale yanakupatia maggot ama funza, kuku zikiwa zinapenda kula sana funza kwa sababu hizi maggot zinafanya kuku, samaki, nguruwe na kadhalika ziwe na afya nzuri, na itakuwa bei nzuri sana kwa sababu kupata uchafu ni rahisi, na kuacha tu inzi zitage hapo, baadaye utaona faida kubwa kwa sababu utakuwa haununui chakula chochote kile kama vile mais, kama vile soya, kama vile ndagaa na kadhalika ambao tunachanga kwenye chakula cha kuwapa hawa vifugo, lakini utaona faida yote itakurudilia kwa sababu unatumia chakula kisicho cha bei, tena kwa bei nzuri sana, na kinachopatikana kwa urahisi kupitia tu uchafu, uchafu ukialika enzi, na enzi zikitaga mayai, zaidi ya mayai utapata maggot ama funza, na kuku zako kama vile unavyoziona kwenye screen yako, kuku zinafurahishwa sana na zinapata afya nzuri kwa kutumia na kula hii maggot ama funza. Ukiwa basi na swali lolote, ebu tuandikie, tupigie simu, tutakupa mafunzo kwa bure, tutakufundisha jinsi gani unaweza kufikia utajiri ambao tunauzungumzia. Na kama bado haujaanza kufanya biashara hivi, ebu kuja kwenye biashara ukiwa popote pale diaspora na kadhalika. Watu wengi wale ambao mlikuwa mkiogopa kuanza kazi ya kufanya vifugo ama kuona vifugo mahali tofauti, kuwa na mafarmers, itakuwa rahisi kwenu kuanzisha kufuga kuku, samaki, nguruwe na kadhalika, kwa sababu chakula kimepatikana kwa bure kupitia hizi njia ambao tumezieleza na tutakazo endelea kuzieleza kwa siku zilizo mbele. Kile ambacho tunachokuomba basi, kwa sababu uendelee kupata habari zetu, ebu fanya subscribe, fanya pia shares ama uwapatie walio wengi habari hizi, na usikose kutuandikia kwenye comment ama kwa njia yoyote ile email
simu na kadhalika, ili tuendelee kuwa pamoja kwa kuendelea kupanua maono hii ya kutumia Maggot ama funza kwa kualisha vifugo, kuku, samaki na nguruwe. Asante sana kwa kunifuata mimi, na niko pamoja na nyinyi kwa hali yote ile, na kwa maswali yenu nitaendelea kuwajibu nikiwakumbusha kwamba hizi nzi huwa zinakula uchafu, zinaleta mboleo, zinataga mayai ambayo yanatumiwa sana kupitia njia ya wale ambao wana vidonda ambavyo haviwezi kupona, mahali ambako antibiotic imeshindwa. Zaidi ya yote tumesema kwamba hawa Maggot ama funza tunawatumia kama chakula ambayo itakuwa ya bei chini sana kuliko kutumia mahindi, soya na kadhalika, ama wale ambao wanachanga pia ndagaa kwenye chakula. Hivi vyote vikiwa bei, tumesema kwamba bei ambayo itakuwa rahisi sana ni kuwapatia kuku zetu Maggot, na ukifanya utafuti utaona kwamba ni rahisi sana kuwapa Maggot kuku, kwa sababu inawalinda magonjwa, inawalinda kufa, na inafanya wawe watamu kwenye masafuria yetu. Kwa hiyo karibuni sana, kwa maswali tu tayari, ebu fanya subscribe, share, na zaidi ya yote comment kwa njia yote ile, ili tupate kuwa pamoja. Asanteni sana na karibuni kwa habari itakavyofuata. Mbarikiwe.